asubuhi ya leo. Mshukuru Bwana kwa sababu ya kupenda na kunihurumia tu. Najua kwamba imegharimu mkono wake, wema wake Kristo Yesu, nguvu zake tukaweza kufika mahali tumefika siku ya leo. Imegharimu mkono mkubwa wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na hizi kumtukuza Bwana na kumpenda. Kabla ya kuomba majina yangu naitwa Reverend Robert Kitela wa kanisa la Jehovah Power Christian Ministries hapa Naivasha kati Goldfish. Hallelujah. Na kwa hivyo ningetaka tu ukachukua dakika moja ya kuabudu pamoja nami ili tukaweza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mwimbaji akaimba na kusema ya kwamba Hallelujah. Wasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Inasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nahitaji neema yako Bwana, twahitaji neema yako Bwana, twahitaji neema yako Bwana, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Basi natuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, katika masaa haya ya asubuhi ya leo tuna sababu mfalme ya kulitukuza na kulishukuru jina lako Mungu wetu. Bwana Yesu, tumesema ni asante, ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya fadhili zako na uweza wako mfalme wa biguni. Najua ya kwamba mahali hapa tumefika tu imegharimu mkono wako na uweza wako Emanueli. Umbali huu umetutoa imegharimu mkono wako na uweza wako Mungu wetu. Asubuhi ya leo tumesongea chini ya uwepo wako mara tena tukipungua Bwana ili ukaweza kuinuliwa. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu mwema ambaye umeheshimika na kuinuliwa Jehova Redima. Jina lako mtakatifu liinuliwe na liabudiwe milele. Naombea Bwana mpendwa huyu ambaye Jehova Mungu wangu ananisikiliza asubuhi ya leo. Natangaza wema wako kila mahala popote Bwana walipo, wakiwa nje ya Kenya, wakiwa katika nchi ya Kenya, mahala popote mfalme wa biguni wapendwa wao wananitazamia. Ninaashiria nguvu zako na ukombozi wako uwe juu ya maisha yao. Nakamata kila roho chafu ya gizani ambaye jeje ingeweza kufinyilia maisha yao. Siku ya leo nimeibomoa na kuiangusha. Natangaza wema na amani yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuzungumza ujumbe ambao kichwa chake inasema hivi. God did not bring you this far to leave you. Praise the name of the living God. Mungu hakukuleta umbali huu akuache. Bwana Yesu atukuzwe. Pana watu labda tulipoanza mwaka, pana marafiki ulianza na wao, na ukakuja na wao Januari, ukakuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wakati janga la corona waka kutoroka wakaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine mulianza na wao wakati mulikuwa wachanga. Bwana Yesu atukuzwe. Hata katika wokovu, wengine mulianza na wao wokovu, wengine mkaanza na wao biashara, lakini ikafika mahali wakakuacha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba Mungu hakukuleta umbali huu akuache. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka uweze kuangalia katika maisha yako.
Ulianza na Mungu. Ulianza wapi? Wewe ndio uamke ulianza na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wanaamka wanaanza na maneno, watu wanaamka wanaanza na shida, watu wanaamka wanaanza na kilio, watu wanaamka wanaanza na magonjwa. Lakini nashukuru wana wa Israeli, Mungu akawaendea, akamtuma Musa, akamwambia wewe ndiye nimekutuma, uende kwa nyumba ya Farao, mwambie Farao aashiria watu wangu waje wanitumikie jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu alikuwa anajua wakati ambapo anatuma Musa kwa nyumba ya Farao katika nchi ya Misri, alijua ya kwamba akiwatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa, hata waacha jangwani, hata waacha waangamie, hata waacha wamalizwe na bahari ya Shamu, hata waacha waangamie na njaa, hata waacha wakufe, hata waacha ishe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kwamba Mungu hatakuleta umbali huu, hakukuleta umbali huu ili akuache. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ulianza ukiwa mchanga, Mungu akaanza pamoja na wewe, Mungu akakuinua, Mungu akakupenda, Mungu akakuokoa, Mungu akakufikisha kiwango umefika. Labda umeitwa mzazi, labda umebarikiwa na vipawa, labda umebarikiwa na biashara, labda umebarikiwa na mali, umebarikiwa na uhai. Mungu hakukutoa, hakukuleta umbali huu ili akuache. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo uko kwa nyumba kwako, hapo unanionea, hapo unanisikilizia, nataka ugeukie mtu mwambia ya kwamba, yani muonyeshe kidole cha nabii, mwambia ya kwamba Mungu hakukuleta umbali huu ili akuache. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Leo ninaona watu wengi, naona ulimwengu, naona kanisa, naona wachungaji wenzangu, naona Wakristo wenzangu, wameanza kujiuliza ya kwamba kwani Mungu ametuleta umbali? Ametuleta kutoka Januari, akatutoa mwaka wa 2000, akatufikisha 2020, akatutoa 2019, tukafika 2020. Sasa ametuashiria. Hapana. Mungu hakukuleta umbali huu ili akuashirie. Mungu amekuleta umbali huu ili akuinue. Amekuleta umbali huu ili akushindanie. Amekuleta umbali huu ili ajidhihirishe katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu hakutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ili awaangamize. Hakuwatoa katika nchi ya Misri ili awamalizie jangwani. Aliwatoa Misri kwa mikono ya mateso, kwa mikono ya Farao, ili awainue kiteki wango, ili aweze kuwashindania, ili aweze kuwapigania. Labda uko mahali hapo, uko na maswali mengi, uko na kilio nyingi, unajiuliza ya kwamba kwani Mungu alinitoa umbali huu, alinileta mpaka mahali hapa ili aniangamize, ili aache maadui zangu waniangamize. Nimekuja nijibu swali hilo, wewe ambaye umejisumbua moyoni ya kwamba nimefika umbali wote. Pana watu wanainuka kimaisha, wanafika kiwango fulani, wanajipata walirudi nyuma, wanajipata walirudi siro, wanajipata ni kana kwamba hawakuwa ni wao, wale walikuwa kiwango ya juu, wanajiona ya kwamba kwa nini, nini kiliendelea? Mungu hakukuleta umbali huu ili akuashirie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akikutoa mahali, anapelekana na wewe mpaka akufikishe mahali ambapo alitaka ufike. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi maadui waliingia, lakini katika merikebu yako, katika meli yako, Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakukutoa umbali huu, hakukuleta umbali huu ili akuashirie. Hebu tusome kitabu cha Mathayo. Kwanza tuingie katika kitabu cha Mathayo 8 kuanzia mstari wa 23. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja Yesu na wanafunzi wake wakaingia ndani ya chombo, wakaingia ndani ya merikebu, wakao wanaenenda na meli, wanataka kufuka waende ng'ambo. Mathayo 8 kuanzia 23. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 8:23. Akapanda katika mashua. Yesu akapanda katika mashua.
Wanafunzi wake wakamfuata. Wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko. Kukawa na msukosuko. Hata mashua ikafunikwa na mawimbi. Hata mashua ikafunikwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Naye Yesu alikuwa amelala usingizi mule ndani. Wanafunzi wake wakamwendea. Wanafunzi wake wakamwendea. Wakamuamsha. Wakamuamsha. Wakisema Bwana. Wakisema Bwana. Tuokoe tunaangamia. Tuokoe tunaangamia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naona wanafunzi wa Yesu wakaingia kwenye mashua. Yesu mwenyewe akaingia na wao. Na walipofika katikati ya bahari, mawimbi yakaja, kukawa na msukosuko. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nitangaze ya kwamba Mungu hakukutoa umbali huu. Hakukuleta umbali huu akuashirie. Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi. Na walipofika katikati ya bahari, wakiwa kwenye kilindi, ninaona ya kwamba kukawa na msukosuko, kukawa na mawimbi. Lakini wakati mawimbi yalisidi, Yesu alikuwa amelala ndani ya chombo. Tazama ya kwamba wale wanafunzi hawakuwa peke yao. Yesu alikuwa mahali pale. Yesu alikuwa kwenye chombo. Yesu alikuwa kwenye machua. Lakini angezulia, mawimbi haingekataa kukuja, dhoruba haingekosa kuingia, mawimbi lazima yangeingia. Hata kama Yesu alikuwa mahali pale, lakini ni neno ni kwamba Mungu hakukutoa umbali. Hii ya kuashirie. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Akawaambia Yesu, baada ya kukumbuka ya kwamba Yesu ako ndani ya chombo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawageukia, akawainukia, akawaambia ya kwamba, mbona mmekuwa waoga? Enyi wa imani haba. Enyi wenye wa imani haba. Mara akaondoka. Mara Yesu akaondoka. Akazikemea pepo za bahari. Akakemea pepo za bahari. Kukawa shwari. Kukawa shwari kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi unapitia mambo ya aina gani. Haijalishi unapanda mlima wa aina gani. Haijalishi corona virus imekuta maisha yako. Haijalishi maisha yako imeguzwa na magonjwa. Haijalishi ile ambayo ulikuwa unategemea kilifungwa. Haijalishi maisha yako imerudishwa nyuma. Haijalishi ni hatua gani umerudishwa nyuma. Haijalishi umeinukiwa na maadui. Haijalishi umetengwa na marafiki. Lakini neno ni kwamba Mungu hakukutoa umbali huu. Hakukuleta umbali huu akuashirie. Naona Yesu mwana wa Mungu pamoja na wanafunzi wake wakaingia ndani ya mashua, wakawa wanaenda ng'ambo ya Wagerezi. Walipofika katikati ya bahari, wakati ambapo wako mahali pale, kukawa na dhoruba kuu. Ile chombo ikafunikizwa na mawimbi. Oh, haleluya. Ile chombo ikafunikizwa na mawimbi. Na wakati ambapo imefunikizwa na mawimbi, maandiko inaniambia ya kwamba Yesu akainuka, akawauliza ya kwamba, enyi wenye imani haba, ni wakati wa kuinua imani yako. Ni wakati wa kusimama imara. Haijalishi ni gani unapitia, haijalishi ni mateso gani unapitia, Yesu wako kwenye nafasi. Yesu wako pamoja na wewe. Hako kwenye chombo. Hako pamoja na wewe. Hakukuleta umbali huu ili ya kuangamize. Haleluya. Hey, haijalishi kama vile maadui wameinuka. Haijalishi kama vile magonjo imeinuka. Haijalishi kama vile mateso imeinuka. Lakini kuni kunenea ya kwamba Yesu mwana wa Mungu hakukuleta umbali huu ili ya kuashirie. Haleluya. Yesu anajua hali yako. Mungu anajua hali unapitia mpendwa. Jehova Mungu anajua hali ya maisha yako. Jehova Mungu anajua hali ya maisha yako. Anajua biashara yako. Anajua jamii yako. Anajua siku zako za kuishi. Praise the name of the living God. Ni wakati wa kumngojea Bwana. Ni wakati wa kumwamini Bwana. Ni wakati wa kumtazamia Yehova Mungu. Katika taifa letu ni wakati wa kumwamini Bwana. Katika maombi yetu ni wakati wa kumwamini Jehova Mungu. Katika maisha yetu ni wakati wa kumwamini Bwana. Daudi ananena kusema ya kwamba, katika shida yangu nalimuita Bwana naye akaniitikia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi siku ya leo, nini unaongojea mpendwa? Naona mtumishi wa Bwana Daudi katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ya kwamba ni neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo nilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Neno moja peke yake. Leo hii ninaona watu wengine wanaona ya kwamba mawimbi yamekuja. Oh, kuna COVID-19.
Oh, kuna mafuriko. Sasa watu wanafikiria kunywa dawa, wengine wanafikiria kutoishi, wanafikiria kuhama. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimekuja nitangaze ya kwamba Mungu hakukutoa wa hakukuleta umbali huu ili akuashirie. Amekuleta umbali huu aende pamoja na wewe. Yesu akaenenda na wanafunzi, hakuwaruhusu waangamie, hakuruhusu dhoruba iwaangamize. Dhoruba itakuangamiza, mateso hayatakuangamiza, maadui hawatakuangamiza. Pokea neema ya kuendelea. Natangaza siku ya leo ya kwamba wale maadui ambao wameinukia maisha yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu alikuwa kwenye mchombo na alikuwa anaenenda na wanafunzi. Hey, hako pamoja na wewe mfalme, atatembea na wewe, hako ndani ya biashara yako, hako ndani ya jamii yako, hako katika maombi yako, atainuka, atakemea dhoruba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tusomee kitabu cha Wafilipi. Bwana Yesu apewe sifa. Wafilipi 1 mstari wa 6. Nami niliaminilo ndilo hili. Paulo akasema ya kwamba mimi niliaminilo ndio hili. Ya kwamba yeye alianza kazi njema. Wewe umeamini nini? Praise the Lord. Wengine wameamini miungu. Wengine waliamini biashara. Saa hii wengine waliamini majengo. Wengine waliamini wachungaji wao. Wengine waliamini manabii zao. Wengine waliamini kanisa lao. Lakini nimekuja nikugeuze, nikwambia ya kwamba Paulo akasema niliaminilo ndilo hili. Alianza kazi njema ndani yangu, ndiye atakuja kumalizia. Hey, Jehova alianza kazi njema ndani yako. Yeye alianza kazi ya kukuendeleza. Alianza kazi ya kukuinua kukutoa chini. Alianza kazi ya kukubariki. Kwa hivyo ndiye atakayemalizia. Yeye ndiye atakaye kuinua maisha yako. Yeye ndiye atakaye kumbua maisha yako. Yeye alianza kazi njema. Yeye aliyekupatia biashara. Yeye aliyekupatia ndoa, yeye aliyekupa wokovu, wewe mchungaji, yeye alianzisha kazi, yeye madani yako, yeye ndiye atakuja kumalizia. Hey, ninatangaza ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, mimi niliamini ni ndio ile ya kwamba alianza kazi njema ndani ya maisha yangu, yeye ndiye atamalizia. Alianza kazi njema ya ulimwengu. Hey, ni yeye atamalizia. Maadui hawana uwezo, machawi hawana uwezo, waabudu shetani hawana uwezo. Yesu alianza kazi, yeye ndiye atamalizia. Amina. Yesu akianza jambo atakuja amalizie. Haleluya. Imepotea kabisa. Ilikuwa imelaikiwa? Interpost basi. Mishida. Hata ilikuwa mkomentia. Hata ilikuwa mkomentia. Ilikuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee, tumalizie, nimalizie message kwa sababu ni vizuri kumalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo Mungu amekutoa umbali, akakutoa kutoka zero, wakati hauko na kiatu, ukapata kiatu, ukapata nguo, maisha ya kawaida yako inaendelea, Mungu hakukutoa umbali huu, hakukuleta mpaka mahali umefika ili akuashirie. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliyetutoa umbali, Yesu aliyetutoa kule kwenye udongo, Mungu aliyetutoa kwa udongo, huyo ndiye Mungu atakuja kumalizia kazi njema ndani yetu. Katika taifa yetu huyo ndiye Mungu atamalizia kazi. Huyo ndiye Mungu atakuja atuinue kiwango. Huyo ndiye Mungu atakuja atubariki. Huyo ndiye Mungu atakuja na atukomboe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tusiogope. Atakana kwamba mateso ya aina gani yatainuka, Mungu aliyetutoa kule chini, huyo ndio Mungu atatuinua. Mungu aliyetubariki kutoka pale chini, huyo ndio Mungu atatuinua.
Mungu aliyetutoa, Mungu aliyetufanya tujulikane wakati ambapo hatukujulikana, huyo ndio Mungu atakuja kutuinua. Huyo ndio Mungu atakuja kumalizia kazi jema katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo si wakati wa kuogopa, si wakati wa kuona maadui, si wakati wa kuona kuisha, si wakati wa kuona kuangamia, ni wakati wa kuona kuinuliwa, ni wakati wa kuona kubarikiwa, ni wakati wa kuona ukombozi, ni wakati wa kuona kuinuliwa, ni wakati wa kuona kutendewa mazuri, wakati ambapo mawimbi yameingia, na wakati ule ndio wakati wa kumtazamia Mungu, wakati ule ndio wakati wa kumngojea Mungu, wakati ule ndio wakati wa kumtazamia Mungu. Kwa hivyo wapendo wa dhamana, Bwana anaja na maisha yetu, Bwana anaja ya kuokoa maisha yetu, Bwana anaja ya kutuondolea aibu, Bwana anaja ya kutukomboa. As long as ulianza na Mungu, basi ndiye atakuja kumalizia. Yeye ambaye alianza kazi jema katika maisha yako, yeye ndiye atakuja kuimalizia. Yeye ambaye alikutoa umbali, labda kuna wakati watu walikusema, labda kuna wakati watu walikusengenya, kuna wakati watu walisema utakufa, kuna wakati wachawi waliinukia maisha yako, wakatumia picha zako, wakatoa madhabihu masadaka, lakini Mungu hakukuleta umbali huu ili akuashirie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusomee kitabu cha Isaya. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda neno jipya. Sasa litachipuka. Sasa litashipuka. Je, hamtalijua sasa? Hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani. Nitafanya njia hata jangwani. Na mito ya maji nyikani. Na mito ya maji nyikani. Wanyama pori wataniheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Msiyakumbuke mambo ya zamani. Pana mambo tukianza kuyakumbuka, yanatutoa katika baraka za Mungu. Yanatutoa njia nyingine. Hivi venye imeenda hivyo.